cha OET. Mwili wa mfanyakazi wa hazina ya kitaifa Evas Chirchir, ambaye alikuwa ameripotiwa kutoweka na familia yake kwa siku kadhaa, umepatikana katika chumba cha maiti cha Machakos Level 5. Akithibitisha, msimamizi wa matibabu wa hospitali ya Machakos Level 5, Daktari Daniel Katua, amesema mwili wa mgonjwa huyo ulifikishwa katika kituo hicho mnamo Agosti 31 mwaka 2024 saa 3:20 asubuhi. Maafisa hao kutoka kituo cha polisi cha Kyumbi walitambua vyema mwili huo kulingana na maelezo aliyopata kutoka kwa wahudumu wa chumba cha kuhifadhi maiti. The police officers recorded the body in our morgue and identified the body by name as per the details I've gotten from the mortuary. As we speak, the family has gotten permission from Chumvi police station to transfer, as per their request, the body to a place of their choice, allegedly a private mortuary. So that is the current situation. Katika taarifa